Kingi ametoa wito kwa wanasiasa kutoka eneo la Pwani kuungana kwa pamoja na kuwa na usemi mmoja. Akizungumza mjini Malindi wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kusaidia ujenzi wa kanisa la SK katika eneo hilo, Kingi ameshikilia kwamba eneo la Pwani litanufaika iwapo viongozi wote waliochaguliwa wataunga mkono serikali. Mheshimiwa Ngirani ametupatia mchango wake shilingi 8,000. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Ndio wana wale wengine ukate keki kwa jumla kuonyesha upendo na umoja. Mimi ni kiongozi mwenye ambaye napenda viongozi wenzangu. Na ningependa kuona viongozi wa Kilifi County na Pwani tumeshikana pamoja pasipo na differences zetu za kisiasa. Leo hii mheshimiwa speaker, wewe ulikuwa huko katika mrengo mwingine. Mimi niko katika mrengo mwingine. Lakini kwa sababu ya haja za watu wa Malindi tumeweza kushikana pamoja kwa sababu sisi sote hapa ni wa Pwani. Kinachoendelea kingine ni kwamba watu wanaenda kuchagua wabunge wa Iala. Mheshimiwa speaker, mheshimiwa deputy governor, pia sisi hapa ndani ya Pwani tuko na watoto wetu wenye ambao wamesoma, tuko na watoto wetu ambao we know that they are fit for this job. Tuweke our political differences aside, tushikane sisi kama watu wa moja katika Kilifi County wa Pwani tuweze kupitisha watoto wetu. As a region, if we don't unite politically, we'll be divided. Tusipoungana kisiasa kama region, tutafika Nairobi tuko vipande vipande, na tukiwa vipande vipande hatutakuwa na nguvu kule Nairobi. Hata tuwe wakali vipi, lakini ikiwa tuko vipande vipande, uzito wetu hautasikika ndani ya bunge na uzito wetu hautasikika katika meza kitaifa. Sisi tumejigawanya gawanya. Hapo kwani ukitaka ODM utaipata. Ukitaka Wiper utaipata. Ukitaka Jubilee utapata. Ukitafuta Power utapata. Sisi ni mchanganyiko maalum. Tuko mapande mapande. Na kwa sababu ya hilo tukienda Nairobi tumeanza kushambuliana wenyewe. Manake mbunge wa UDA kutoka Pwani akisimama ni mbunge ndani ya serikali. Akishambulia mbunge wa Jubilee ama mbunge wa ODM atampata mbunge Amina Mnyazi. Watoto wetu kutoka Pwani lakini tuwapeleka Nairobi wanaanza kupigana. Tutapata maendeleo sisi? Kwa hivyo wakati umefika. Safari ya kesho huundwa leo. Mwenyezi Mungu atuajalie, atuweke mpaka mwaka wa 2027 ambapo pale ndo tutapiga kura. Lakini mwaka ule hauko mbali. Lazima nyinyi kama wapwani mwanze kujiuliza ni vipi kama region mtaweka mambo sawa ili mkienda kule Nairobi mnaenda kama bumba moja.